Mheshimiwa Fredi Kana alijiunga na waumini wa kanisa la Friends Church Sodio kwenye hafla ya ibada iliyoandamana na mchango wa kuchangisha pesa za kujenga kanisa hilo. Mheshimiwa Ikana aliandamana na waheshimiwa wabunge wakiwemo Mheshimiwa Basil mbunge wa Yata. Mimi nashukuru sana kuwa hapa. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa marafiki yangu Fred Ikana. Ikana ni rafiki yangu wakati nilipokutana bungeni. Ni kijana mchapakazi. Mumpigieni kofi moja. Mheshimiwa Nelson Koech mbunge wa Belgut. Wewe sasa kuingiza mtoto standard 1 na umpe mtihani ya darasa la 8. Inawezekana? Lazima kwanza atoke polepole standard 1, aende 2, aende 3. Na iko mwalimu yake hapa mzuri, na masema mwalimu yake ni mama women rep MC, na hapo na Mheshimiwa Shinyalu. Mheshimiwa Bernard Shinyalu mbunge wa Ikolomani. Kila mara tukitembea na yeye ana roho yake. Vitu ambazo anauliza hajiulizia, anauliza mambo ya Shinyalu. Mheshimiwa Elsie Muhanda mama county wa Kakamega. Mheshimiwa wangu asante. Asante kutuletea hawa wageni siku ya leo. Unajua saa hii ni saa ya kazi. Shikarika leo. Mheshimiwa Boni Harware senator wa Kakamega. Ni kama kuli isaa. You are on your chance. Koko wa wata na haika na mbiyani kirani hindi ni hapole teke. Na wengi wengineo. Wajumbe hao walichangisha pesa ya jumla ya shilingi milioni 1.39 kwenye harambe hiyo iliyofanyika kwenye eneo bunge la Shinyalu Isoha Central Solio Friends Church.